GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you are well and ready for AFCON Cup games today. There are going to be games today and I will make sure that you get quickly updates. Please do like and subscribe to my channel to get all updates. Thank you so much. Moja kati ya mchezo ambao leo hii tunausubiri kwa hamu kubwa katika mchuano hile ya kufuzu kombe la AFCON. Leo timu ya Gabon ambapo anacheza mchezaji mkubwa kutoka pale katika klabu ya Arsenal afahamikaye kama Aubameyang watakutana na watoto wa Kinshasa, nazungumzia vijana kutoka kule nchini Congo DRC, ambapo mchezo huo kila mtu anawania kupata pointi tatu muhimu ili mradi kukaa nafasi nzuri kwenye kuwania au kupata nafasi ya kufuzu kwa 2022 kombe la AFCON Cup kwa mwaka 2022. Muhimu kwako kama hauja subscribe, basi subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata update na matukio mengi kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Utakuwa umetisha yani sana. Sasa muhimu kabla ya yote ni kwamba pindi tu tutapokuwa tunakuletea linki zetu, kwako itakuwa rahisi wewe kupata highlight, kupata events yote ambayo yametokea, kupata matukio yote ambayo ya kijamii, lakini pia vile matukio ya kimichezo na kiburudani. Na kukumbusha tena wakati ni wako, subscribe, like na comment ili wewe kwanza kupata habari na matukio mengi, haswa matukio ya kimichezo. Tukumbusha sana. Bye, ciao.